Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint, na katika video hii ya leo tutaenda kufahamishana jinsi gani ya kuweza kualign object zetu katika slide zetu. Kama unavyoona hapa, slide yangu ina text box takriban 4, lakini hazipo katika mpangilio mzuri, hazipo aligned sawa sawa. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya ni kuweza kuweka hizi box zetu kuweza kuwa aligned sawa. Unapoanzia box hii ya chini na hii ianze hapo hapo, lakini pia unapoanzia hii box ya juu ziweze kufuatana, ziwe zimepangilika vizuri ili kuonekana vizuri hii slide yetu hapa katika presentation yetu. Kwa ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuweza kukifanya ni kuselect hizo object ambazo unahitaji kwenda kuzialign. Na mimi nahitaji kwanza nianze na box hizi mbili huku. Vipi nitaweza kuziselect? Ni kuja katika tab ya home, then baada ya kufika katika tab ya home, njoo katika sehemu huku pembeni kabisa iliyoandikwa editing, kipengele hichi, click katika sehemu imeandikwa select, then utaleta option 3 hapa, njoo chagua select objects. Baada ya kuselect object, njoo katika hiyo slide yako ambayo unahitaji kuselect hizo object zako. Kwa mfano mimi text box zangu mbili hizi nahitaji ziwe selected. Drag, tengeneza square fulani hivi, huku ukiingiza ndani hayo maumbo yako ama hizo object zako. Kama mimi text box zangu zipo ndani ya hii rectangle ambayo nimeitengeneza hapa. So hapa moja kwa moja nikiachia nitakuwa tayari nimeselect hizi text box zangu mbili. Nikiachia tu kasa yangu. Na kwa nini tumeweza kufika hadi katika hizi arrow, lakini tukiachia hapa arrow hazitokuwa selected? Kwa sababu arrow hazijaingia zote ndani ya hili box ambalo nimelitengeneza hapa. So nikiachia tayari nimeselect text box ya kwanza na text box ya pili. Nadhani umeweza kupata hiyo concept kwa nini arrow hizi mbili hazikuingia. Endapo tungeselect hivi na hii arrow kama unavyoona ya juu hapa ya dream imeingia ndani ya hili box ambalo tumelitengeneza, basi hapa tayari itakuwa selected na hii arrow. Lakini kwa vile sisi tunahitaji kuselect text box tu na hatuhitaji hizi arrow kuweza kuselect, basi moja kwa moja tumeingiza ndani ya ile box tulilolitengeneza hizi text box zetu mbili tu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuselect object zako. Na baada ya kuweza kuselect unahitaji kuarrange sasa ama kualign. Vipi utaweza kualign sasa object zako ambazo umeziselect? Ni kuja katika tab ya format. Baada ya kuja katika tab ya format, njoo katika kipengele cha arrange, then unakuta hapa juu kuna sehemu ya align. Ukiklik zinashuka hapa aina tofauti tofauti za kuweza kualign object zako. Kwa mfano sasa hivi wacha tu click hapa katika align left na uone effect yake katika slide yetu hapa. So align left na zimeweza kuanzia kushoto zote. Kwa mwanzo kabisa zimeanza box zote, sasa hivi zimekuwa arranged katika line moja. I mean zimepangiliwa vizuri na zinafuatana. Na unaweza kuja katika tab ya format, ukaja katika line ukaweka pengine align center, ukaweka align right. Zote hizi zina effect tofauti. Kwa mfano acha turudishe control Z kurudi hapa ambapo bado hatujaweka align yoyote katika hizi object tulizo select. Then tuje katika tab ya format. Ndani ya tab ya format utakuja katika align, alafu chagua right. Ukichagua right, angalia hii ambayo ipo pembeni huku imeanza huku left, itakuja itajisogeza right ikiwa imefuatana na hii object nyingine hapa juu ya trim. Kama unavyoona tayari nimeweza kuarrange na nimeziweka zote zina kamatana kama hivi na zipo aligned katika line moja. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kualign hizo object zako katika slide yako. Hata huku pia una uwezo wa kuselect tu kama hivi, kachora kama hivi, zikawa hizi object zako mbili, text box yangu hii ya believe na hii ya you, zote nimeziselect kama hivi. Kwa moja nitakuja katika tab ya format, nitakuja katika align, click hapa, hii nitaialign right. Kwa believe itasogea hivi na tayari tumeweza kuziweka sawa hizi shape zetu, zimekuwa aligned sawa sawa. Kwa nitachukua hii arrow yangu ilikuwa haijajiattach vizuri hapa katika hii text box yangu, acha ni select na ni attach vizuri hapa kama hivi. Pia sasa kuna hizi za juu huku unahitaji kuweza kuziarrange nazo align sawa, zikae sawa, zionekane vizuri. Sasa kuweza kuselect hii, ukisema drag uchore box kama hivi kuweza
kuselect hizi object mbili hapa na hii arrow inatokea. Sasa vipi utaweza kufanya hivyo bila kuchukua hii arrow? Click control katika keyboard yako bila kuachia, select shape ambayo unahitaji kuiselect ya kwanza, njoo katika shape ya pili, control hakikisha hujaiachia. Itakuwa tayari umeselect zile object zako mbili tu, na control unaweza kuiachia hapo, na kama unavyoona arrow hizi hatukuweza kuziselect. Na hapo utakuja katika format tab, utakuja katika align, then utaweka align top, maana yake zitaanza kufuatana hapa, zitakuwa align top kama hivi. Na pia hizi za chini nazo unaweza kufanya hivyo. Ukitaka kama hivi kuweza kuselect kama hivi, na arrow zinaweza zikachukuliwa. Lakini kuweza kuclick keyboard shortcut control bila kuachia, ukaselect hiyo object yako, then ukaja katika object nyingine ukaselect, itakuwa tayari umeselect object mbili ambazo unahitaji kuweza kuarrange. Then utakuja katika tab ya format, align, utakuja katika align bottom, na hii itashushwa, itaiko sawa sawa na hii text box yetu yuko. Sasa hivi tayari umeona tumeweza kuzialign. Na kwa mfano sasa hivi tukichukua rectangle shape, tukiweza kuchora hapa boxi la kuweza kutuonesha kama hizi zipo arrange, na tunaona zipo sawa, hizi shape zetu zipo aligned katika size sawa. Nadhani umeweza kuelewa kile ambacho nimekusudia leo kufahamisha, namna gani ya kualign hizo object zako katika slide zako wakati unaandaa presentation zako. So asante sana. Kama kuna maswali yoyote utaniuliza katika sehemu ya comment. Like video hii, share na wengine wapate kuja kujifunza. Usikose video ambayo itafuata. Kama bado hujasubscribe channel yangu ya YouTube, ningeomba subscribe na ugonge alama kengele ili kuweza kupata notification tu pale ninapo upload video mpya. So tukutane katika video ijayo.